hii habari ya kusema kwamba nimenunua bidhaa kiasi gani niweke kwenye kumbukumbu, mauzo yake, matumizi yake, huo utaratibu wengi hatuna. Hizi taasisi zina au mashirika yanatakiwa pia kulipa kodi. Sasa ulipaji wa kodi za mashirika sio serikali na hizo asasi za kiraia umekaaje? Ni sauti za wafanyabiashara wilayani Nyang'hwale kata ya Karumwa wakati wa semina iliyoandaliwa na TRA mkoa Geita tarehe 12 mwezi wa 10 2022. Semina hiyo maalum ilifanyika kwa lengo la kuwapa elimu ya kodi na kuwajengea uwezo wafanyabiashara wilayani humo. Akiendesha semina hiyo, Justin Katiti, afisa msimamizi wa kodi mkoani Geita, amesema utunzaji wa kumbukumbu ni jambo la muhimu kwa wafanyabiashara. Naweka nini mbele kwenye file? Naweka kitu gani? Sababu mimi katika ili tusikizane vizuri na nategemea nikija ofisini kwako. Nikuuliza bwana hebu nipe receipt zako zile. Sema nitakupa $5,000. Hebu receipt zako ziko hapo. Mimi nachukua zile receipt na zipiga picha au natoa photocopy, naondoka na ile karatasi ya photocopy. Hebu nipe kitabu chako cha receipt cha kwanza mwezi uliopita ile. Natoa photocopy ile kwamba haya ni manunuzi ya kwake, haya ni mauzo yake. Gharama za biashara, labda gharama una daftari lako tu na kitabu cha hisani, gharama za miezi miwili ni kiasi cha piga picha kwa. Huko ni kwenda vitu vitatu kutoka kwa. Naenda kwenye file ile, file kwa mabana huyo mzee wangu. Manunuzi yake sisi hizi hapa, manunuzi haya hapa na gharama hiyo. Kwa hiyo kodi ile ambayo ilikuwa imekadiriwa ya 400 kulingana na hizo taarifa hizo leta, huyo anatakiwa alipe 250 baada ya 250. Mambo yameisha. Katika hatua nyingine, Katiti amewataka wafanyabiashara wilayani Nyang'hwale kuwa na utaratibu wa kutumia mashine za EFD ili wakuze mitaji yao kwa kufanya biashara na taasisi za umma na makampuni makubwa. Tokio yake ndio unasikia sema basi leo kodi imechukua mpaka mtaji wangu. Ni kwa sababu wewe haunyambulishi kuonyesha bwana kwenye hii 100,000 kwenye mauzo ya 100,000 kuna manunuzi ya 60,000. Na gharama za biashara za 20,000. Kwa kumbe kwenye 100,000 unaweza kukuta kile ambacho unatakiwa sasa ndio tozwe kodi ni shilingi 20,000. Ile 80,000 yote ilikuwa ni manunuzi na nini na gharama. Lakini sasa kama uweji kumbukumbu kuonyesha mimi hii 20,000 nilinua mzigo receipt hizi hapa, sisi tutapata tutajua. Kwa sababu sisi tunafanyaje? Na mzigo tunanunua. Kwa nini receipt ya gari na kununulia mzigo? Yaani shida ni nini? Kunakuwa na siri gani? Au kuna changamoto gani ya kudai risiti za kununulia mziki? Aidha, TRA kupitia semina hiyo wametoa ufafanuzi juu ya kodi ya ongezeko la thamani VAT. Je, ni mfanyabiashara wa aina gani anatakiwa kulipa VAT? Utachaji VAT kwenye mauzo, lakini kabla hiyo uliyokusanya kwenye mauzo au ile yote TRA unairudi, unatoa kwanza hiyo uliyolipa wewe kule uliponunua mziki. Kile kinachobaki ndio unakileta kwetu. Sasa hilo kwa mtu ambaye kwa mfanyabiashara ambaye hajasajiliwa VAT, yeye ana nafasi ya kudai. Sababu yeye haipo kwenye VAT. Yeye anapenda kununua mzigo huko. Anachukua kama mtu mwingine wa kawaida, ni kama mimi. Wote tumeenda kununua mzigo sehemu moja. Wewe huko kwenye VAT, mimi sipo kwenye VAT. Lakini wote tumelipa kiasi kile kile. Ila tutakapoenda kuuza, wewe mwenye VAT utakuwa una nafasi ya kuomba urejeshewe kile ulichokilipa kule, ila mimi kwa kuwa sijasajiliwa sina nafasi ya kuomba. Kwa upande wao, wafanyabiashara wa kata ya Karumwa wameridhishwa na semina hiyo, kwani wamejifunza mambo mengi ambayo walikuwa hawayafahamu yanayohusu kodi ya mapato. Ningependa tu kwa elimu tuliyoipata sisi kama wafanyabiashara, naomba hii elimu iweze kutukaa tuweze kulipa kodi kwa wakati, hasa kwa wakati. Pia napenda kuwashukuru TRA na kuwahamasisha zaidi na kuwaomba zaidi kwamba hii elimu isiwe ya mara moja kwa mwaka, pengine iwe ni ya muendelezo. Nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza nilikuwa sijui maana ya kulipa kwa wakati. Nimejifunza nitakuwa ni mtiifu wa kulipa kwa wakati. Pia nimejifunza namna ya kutumia FD mashine. Tatu, nimejifunza jinsi ya kujua uzito wa magari na nalipiwa shilingi ngapi. Nimejua kwa kweli nimefaidika sana. Yaani kwa wito wangu bwana, tutatikiwa tu wanapokuwa wametangaziwa kwamba TRA waje, TRA wanakuja kuseminisha wafanyabiashara tu wai ili tuwasikilize, kwa tuwaunge mkono. Naitwa Hassan Daudi Rubola, ni
mkurugenzi wa taasisi isiyo ya serikali. Kutokana na semina kama hii ambayo leo tumeipata hapa ya kuhusu elimu ya kodi, ni semina muhimu sana hususan kwa wafanyabiashara, hata sisi pia wamiliki wa mashirika. Na elimu kama hii inatakiwa kuwa endelevu sasa, ili watu endelee kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu mambo yanabadilika kila wakati, na jinsi yanavyobadilika pia sisi wahusika mabadiliko haya tuyapate kwa wakati ili kuendana na mikakati iliyowekwa. Naitwa Mariam Haji, ni mkazi wa Karumwa Msalala, wilaya ya Nyang'hwale. Mimi ni miongoni mwa wahudhuria waliohudhuria katika semina ya TRA. Ningependa kuwashukuru kwa ajili ya kutupatia semina, yani kutuelimisha. Hivyo tunawashukuru sana kwa sababu tunakoelekea sasa nadhani tutafanya vitu vizuri zaidi kutokana na elimu tuliyoipata leo. Hivyo ningependa kuasisitiza TRA wazidi kuja zaidi na zaidi, na wale tunaokuwa tunapata taarifa, yani wafanyabiashara, tusisite kuhudhuria katika semina hizi, kwani ni semina ambazo zinaelimisha vizuri na tunatoka tukiwa na faida kubwa. Hivyo mafanikio yake tutayaona. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni Fikiri Ngumbwa. TRA kwa pamoja tunajenga taifa letu.